Wasahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, haya ni makala maalum, matangazo spesheli kuanzia saa 12 hadi saa 5 usiku. Tutakuwa tunakufahamisha mengi kuhusiana na jitihada za vijana wa Gen Z wakitaka mageuzi serikalini, na ndani ya studio niko na kikao na vijana wa Gen Z ambao tunataka tu kuzungumza nao tuelewe ni kitu gani ambacho wanafanya, mustakabali wao kama vijana wa Gen Z baada ya misururu ya maandamano, na wakisema kuwa watathibiti kila mahali wakitumia hashtag Occupy Everywhere. Tutakuwa tunajua ni kwa nini kitu gani kama hicho kinaendelea, na nitakuwa na kuuliza Kennedy Sankara, vijana wa Gen Z, hili vuguvugu mmekuwa mkisema kuwa hamuna kabila, hamwegemei katika kabila, hamna kiongozi na hamna chama. Itakuwaje rais nyinyi wenyewe kujikusanya na kusema kuwa sasa twende katika maeneo bunge yetu na tuondoe afisini wabunge ambao ni wazembe? Itakuwaje rais nyinyi kujikusanya na kuwa na sauti moja? Itakuwa rahisi namna imekuwa hapo awali. Tumeweza kujikusanya bila kuwa na tatizo lolote, lakini hata kuelekea huku mbeleni bado tutajikusanya jinsi tumekuwa tukifanya, lakini tutaendelea. Sababu kuu za sisi kuendelea kukusanyika ni kwamba Musalia bado asalia ofisini, ingawa ofisi yake ni kinyume cha sheria. Leo hii rais ameenda kinyume cha sheria kwa kumteua Mheshimiwa Musalia kuwa waziri wa kila kitu, ingawa ofisi yake ni kinyume cha sheria. Tunataka rais aheshimu katiba, tutazidi kuoccupy. Kindiki, hatukusema Kindiki arudishwe serikalini. Tumeona makabila fulani, watu ambao wana uegemeo upande wa ukabila, wakishinikiza ya kwamba Kindiki arudishwe serikalini. Shinikizo letu kama Gen Z ni Kindiki afunguliwe mashtaka, apelekwe korokoroni, awajibike kwa vifo vya wananchi ambao walikuwa wanatekeleza haki yao katiba kisha wakauawa kama wanyama. Hata wanyama pori wanalindwa na KWS. Tunataka Kindiki afikishwe mahakamani. Tunasalia maandamano sababu gani? Kome ambaye alikuwa Bungei, ambaye alikuwa ambaye ni mkuu wa eneo bunge, mkuu wa polisi mkoa wa Nairobi, bado yuko afisini, na tunajua ya kwamba orders za kuangamiza wananchi ambao walikuwa na andamana ilitoka kwake. Bado tutazidi kuoccupy hadi kule. Lakini Sankara, tumeona kuna ile wito ambao umetokeza kwa vijana wa Gen Z wakisema kuwa aliyekuwa Inspector General Japhet Koome aregeshwe mamlakani. Yao ni Gen Z wa wapi? Wao ndio wanajijua. Mimi kama mwanaharakati, mimi kama Sankara, nina msimamo dhabiti ya kwamba IG Koome, aliyekuwa IG wa polisi, afunguliwe mashtaka, atuambie kama sio yeye ni nani aliwajibika kwa vifo vya wananchi. Jambo ambalo ni fupi sana. Bado tutazidi kuandamana sababu hakuna askari ambaye amefunguliwa mashtaka ya mauaji dhidi ya polisi, kutueleza namna ya polisi wanastahili kuwajibika kwa kazi yao wakati wa maandamano. Hatujaona polisi yote akifikishwa mahakamani. Bado tumeona vitisho zikitumwa kwa wananchi ambao wanaandamana. Umesikia matamshi ya gavana wa Nyeri. Popote ulipo, akili unazo sio za wakati huu. Tafadhali ungefanya kazi na rais mstaafu ambaye hayati Mzee Moi. Tuko na makabila 42 ama 3 humu nchini. Tuko na maeneo 8. Wewe kama gavana wa Nyeri unataka mawaziri 8 kutoka kwenu. Na ndio maana tunasema sisi kama Gen Z hatuna ukabila. Juu akili za watu kama Kaiga, ukiendeleza serikali na akili kama hii utapoteza. Kaiga, tafadhali, uko na akili timamu kwa wakati mbaya, na usipochunga tutakusalimia kwa njia ya amani. Maana sisi tunapenda kuwakumbusha ya kwamba nguvu iko kwetu. Wewe kama unataka wakabila kuchagua wakabila, sisi wa Kenya tunataka wafanyikazi, sio makabila. Rais anapoenda teua baraza la mawaziri, tafadhali teua wale ambao wanaweza kufanya kazi, sio makabila. Ukitaka kutegua makabila, bado sisi tuko pale streets, tutaoccupy. Naam, nikija kwako Shakur the Cop. Je, bado mnadhani kuwa hamna kiongozi? Kwa sasa mimi nahisi ya kwamba kiongozi wetu ni the Constitution of Kenya. And kwa sasa sidhani kama tunahitaji kiongozi mmoja. I think tuko na collective spirit. Hiyo ndio ambacho tunahitaji, kwa sababu ukiangalia, alafu pia watu vijana wadogo hawataki kudanganywa. Vijana wadogo wanasema pale State House
kuna mahali walifunga mahali pa kuuza pombe, wakafungua pahali pa jaba, kwa sababu vitu ambavyo wanaambiwa hazifanyiki. Like nikikupea tu kitu example moja, Zakayo alisema kwa huu serikali yake atakuwa anakopa deni ambazo zimekopwa kwa hizi miaka 2 zinashinda za miaka 5 kwa ile serikali ya Uhuru. So wananchi wadogo hawataki kudanganywa. I will quote this kutoka an old saying from Tennessee pale wa Marekani. No. A fool can't be fooled again. A fool can be fooled once, but if you fool a fool twice, you'll be the fool. So wananchi wadogo wamekataa siasa za uongo, siasa za kibinafsi, wanataka na utapeli na selfishness, wanataka kushughulikiwa haki zao. Naam, nikija kwako George Kiritu, tumeona katika yale maandamano ya kwanza ya tarehe 18 mwezi wa Julai mwaka 2024 tuliona vijana wa Gen Z wakimiminika mitaani wakisema kuwa hawataki mswada wa fedha. Baadaye tukaona mkisema kuwa gharama ya kuendeleza taifa imekuwa juu mno, mkataka tu mgao katika afisi mbalimbali ziondolewe na mgao huo ukaondolewa. Rais William Ruto amekuwa akiwasikiliza kwa upande moja na akaondoa pia baraza la mawaziri. Je, ni kitu gani ambacho mnalenga kuafikia baada ya kuendelea na maandamano yenu ambayo sasa imeingia katika wiki ya 4? Kwanza acha niseme ya kwamba sidhani kama huyu rais amekuwa akitusikiza. Manake unaona vitu ambavyo alikuwa anataka kupitia finance bill anazipitisha mdogo mdogo kupitia njia zingine. Tumesikia ya kwamba ati kuna hii fuel levy ya kuongezeka tayari ishaongezwa. Hajaipitisha kupitia njia ya finance bill na ilikuwa hapo ndani, lakini imepitishwa. Inaonekana ya kwamba hakuwa ametusikiza tukimwambia hizo vitu zilizokuwa ndani ya finance bill zilikuwa mbaya na hatukuwa tunazitaka. Yeye kile alisikia ni kulikuwa na communication issues. Hivyo basi amezichukua akazigawanyisha na akazipeleka hapa na pale. Hata hiyo mambo ya kufuta cabinet secretaries. Ya kwanza kitu nilikuwa nimeona ati inaitwaje African polling ama African Polytrack. Nilikuwa nimeona walikuwa wametoa polls wakisema ati Wakenya wamesema ati hawa CSs wanafaa kurudishwa. Kuanzia wa kwanza ati ilikuwa Kindiki Kithure. Huyo mwenye amekuwa akiua watu akiungana na IG Koome. Ndio sasa ati imewekwa hapo kwa polling. Tunaita hiyo manufacturing consent. Inaonekana ya kwamba kuna vile Ruto bado anataka hawa CSs warudishwe, na tusipochunga, tusipokaa rada watarudishwa. Asijaribu. Kuna pia hizi mambo na muda unatupa kisogo. Na kuna pia hizi mambo ya unconstitutional provisions. Kama tuseme ya Shif. Kuna hii Shif yenye alikuwa ameshinda kiforce issue. Na saa hii umesikia koti imesema ni unconstitutional. Housing levy, koti imesema ni unconstitutional. Kutuma polisi Haiti, koti imesema ni unconstitutional. Lakini polisi sasa wako wapi? Sasa washaanza kufika, tumesikia wengine 200 washafika Haiti, na tumesema hapana, huyu Ruto hatusikizi, na ndio maana nasema Ruto must go. Naam, shukran sana George Kiritu ambaye ni mwanaharakati wa vijana wa Gen Z, akisema kuwa ana shauku kubwa ni kwa nini Rais William Ruto asikilizi lalama za vijana wa Gen Z na anaendelea kufanya yale ambayo hawayataki, kama vile kuleta upya mambo ambayo yalikuwa katika ule mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini mpenzi mtazamaji, tutaendeleza kikao hiki na vijana wa Gen Z, lakini studio ingine ambayo iko na shirikisha wataalam Busara na Aman, naomba uchukue usukani utueleze ni kitu gani ambacho vijana wa Gen Z wanapaswa tu kufahamu kuhusiana na mchakato mzima wa kuondoa afisini wabunge wazembe. Manake wengi wameanza kuulizana, je, itawezekana? Na je, Rais William Ruto ana uwezo wa kubandua bunge la kitaifa? Ni maswali ambayo vijana wa Gen Z wameanza kuulizana hapa ndani ya studio hii ambayo ni kikao cha Gen Z. Busara, chukua usukani.
Na asante sana Mariam Jahid kwa mazungumzo hayo ambayo kidogo tumeweza kusikia kwa uwazi yale matakwa ambayo yanaendelea kuibuka kutoka kwa vijana wa Gen Z na vile vile wanaharakati kwa ujumla. Asante sana. Na moja kwa moja mtazamaji, turejee upande huu mwingine wa studio. Wageni wangu tayari wameshawasili ndani ya studio. Upande wangu wa kushoto mwanzo kabisa nipo naye Eliud Wangugi ambaye ni wakili. Katikati nipo na Selma Hemed ambaye ni naibu mkurugenzi wa Haki Afrika, na vile vile huko kando kabisa nipo naye Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pamoja tutakuwa tunaangazia tu swala zima la kumbandua mbunge mamlakani, na kando na hayo tutakuwa tunazamia tu mjadala mzima wa uhuru wa mihimili ya serikali ambayo unazungumzia serikali kuu na vile vile bunge na hata idara ya mahakama. Na pengine moja kwa moja nikianza na wakili Eliud Wangugi, umesikia pale kijana amezungumza, na pia kule nyanjani wanahabari wenzetu ambao tumezungumza nao tayari kuna wakazi ambao wameanza mchakato mzima wa kuondoa mbunge wao, hususan mbunge wa Kabete mamlakani, na tunavyoona kwamba tunavyojua mchakato unakuwa mrefu zaidi kwa sababu mambo ni mengi ambayo unapaswa kufanya kama mlalamishi ndio uweze kufikia hilo lengo la kumuondoa. Pengine kwa maoni yako unahisi kwamba kuna njia ambayo tunaweza kurahisisha mchakato huu? Asante sana kwa fursa hii. Kuna njia ambayo tunaweza tumia. Na ile njia ambayo tu tumepewa katika ukiangalia Elections Act na ile katiba yetu imetupatia njia ya kumtoa mbunge wako, na hiyo njia ni either ukuwe mlalamishi, upatie yale makaratasi kwa commissioner wa IBC. Unapompatia malalamishi, commissioner ataangalia kama umepata sahihi ambazo zinafaa kuwa 30% kutoka kwa eneo hilo la bunge, na anaposema kuwa malalamishi yame qualify kutoa huyu mbunge, ataita huu uamuzi mdogo wa kumng'oa yule mbunge wako. Na huu uchaguzi utachukua siku 90, na kwa hivyo wanapomng'oa yule kwa kusema kama amekuwa mbunge ambao amekuwa wa kukosa maadili mema, unapofanya hivyo utajipata kuwa sasa ita by elections katika lile eneo ambalo ile by elections itafanyika tena. Na kwa hivyo tukiangalia sheria yetu, ile njia ya kutoa mbunge wako ni njia ambayo ni ndefu sana. Kwanza inasema kuwa lazima iwe katika miaka ya kwanza miwili ya kumuelect yule mbunge wako. Na lazima pia ikue kabla ya mwaka wa mwisho kuisha. Na ukiangalia ile procedure ambayo inachukua hizo siku, kuna zile siku 45 na tena wanaita elections katika siku zingine 90. Ukiangalia na unajua pia watu wanaendanga kotini na wana challenge ile elections, inaweza kuwa ngumu sana kumng'oa yule mbunge wako. Kwa hivyo hakuna njia nyingine ambayo tumepewa katika katiba, labda pia pale unapompata rais. Kwa sababu katika article 1 ya katiba yetu anaweza amua kusema kuwa bunge limesha dissolviwa. Hiyo pia ni njia nyingine. Na pengine tukija kwako Salma, unaona kwamba jinsi wakili alivyosema hapa, anasema safari ni ndefu na ya kutosha kupata hiyo haki ya kumuondoa mbunge mamlakani, maanake kuna michakato mingi ambayo unapaswa kuifuatilia, na unaona kwamba pia unapokwenda kotini nako mara nyingine pia kesi zinachukua muda mrefu, na pia huyo mbunge ana haki ya kwenda kujitetea na anaweza kuelekea kotini pia kupinga huo mchakato mzima. Na sasa unaona kwamba Mkenya haki yake kidogo ya kuweza kutekeleza haki yake katiba bado kidogo inalemazwa kutokana na michakato mirefu. Pengine hisia zako ni zipi? Asante sana Bibi Busara. Na wajua, katika kila nchi huwa tunaongozwa na zile sheria ambazo zimewekwa, ambazo tumezichagua sisi kama wananchi. Kwa
Kwa swala kama hili hatuna budi ila kufuata katiba, na kulingana na wakili alivyoelezea ni kwamba ni process ama ni vitengo ambavyo vimeweza kutengwa katika zile sheria ambazo zimeweza kutungwa na sisi tukaweza kukubaliana nazo. Hakuna njia ya mkato ambayo tunaweza kufanya maamuzi kama haya, ila ni kufuata sheria vile inavyosema, na lao kama wananchi wanaona labda hii ni sheria inawakwaza ama inawazuia kufanya maamuzi kwa njia moja au nyingine, basi kuna uhuru wa kuweza kurudi na kupigania kwamba hizi sheria tuangalie ni vipi zinaweza kurekebishwa. Lakini kitu ambacho sisi kama wanaharakati sana huwa tunazozipigania ni vipi sauti zetu zinaweza kusikika. Saa nyingine tunaangalia hizi sheria kuzifata kwa njia ya koti huwa kidogo inalemaza ule uamuzi wetu. Basi kama wananchi tuko na uhuru pia kutafuta mbinu mbadala ambazo zitaweza kusaidia kufanya maamuzi kama haya. Kwa mfano tuchukue swala hili la hawa majenziz ambao wamekuwa wakienda barabarani kuweza kutaka kustopisha hunu mswada wa finance bill. Kuna njia ambayo walikuwa pia wanaweza kuifuatiliza ni ya kwenda kotini, lakini walijua fika kwamba iwapo tutafata njia hiyo basi haya maamuzi yatachelewa na hii ni sheria inaweza kupitishwa. Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo ambao watu wanaweza kutumia ambao iko katika ile katiba na inaweza kutuendekeza sisi kama wananchi kuhakikisha kuwa yale maamuzi yetu yameweza kufanyika kwa njia ya haraka. Naam, na pengine kwa Augustine naondokea hiyo mada na kuuliza swali tofauti. Unaona kwamba Kenya kwa ujumla tumeona mara si moja kwamba bunge ama mihimili ya serikali hususan bunge huwa halina uhuru, licha kuwa linapaswa kuwa huru. Manake unapata wabunge wanachaguliwa baada ya uchaguzi na unapata kwamba chama tawala kinakuwa na wabunge wengi katika bunge, na kama wabunge si wengi kuna zile dhana kwamba wananunua wabunge ndio kupata ile nambari hitajika ndipo waweze kuendeleza ajenda zao kama chama tawala. Na pengine unaona kwamba hii ni hatari katika njia moja ya kuhakikisha kwamba mihimili mikuu ya serikali kwamba inakuwa na uhuru. Asante sana. Ya kwanza ni vizuri kujua ya kwamba hao bunge si rahisi waweze kupitisha sheria itaweza kuja kuwadhalilisha ama iweze kuwatoa pale ama iweze kutoa pale mamlakani. Hiyo ndio sababu tunataka tuambie watu wa Gen Z ya kwamba kama bunge haiwezi, kama tuwezi kuipitisha, bunge hajaweza kutunga sheria kuweza kuwatoa ama tuko na mambo ya kotini, wacha waende pale kotini wahakikisha waweza kama hawezi kwenda pale kotini kwa njia ya mwafaka, wacha hiyo occupy kwenda pale mahakamani tuhakikisha kwamba mahakamani imeweza kufuata. Tukirudi kwa swali lako, unajua kutofauti kuna kuwa na separation of power kati ya bunge na the executive. Lakini ukirudi pale nyuma unagundua kwamba mbunge amewekwa mahali pagumu sana. Mahali pa kwanza ni mpiga kura aliyempigia kura yeye mwenye ako na jukumu ya kuhakikisha kwamba ameweza kupata the right services. Ya pili, ako na jukumu ya kuwa mwaminifu katika chama, ya kuhakikisha kwamba kiongozi wa chama akisema inaweza kufanywa. Sasa itabidi wabunge waweze kuketi chini waamue ya kwamba kati ya chama na wananchi walionipigia kura nani ni wa maana katika uamuzi ama wakati wa kuweza kuamua mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida. Kwa sababu unapata mara mingi sana wale wabunge wanaopigiwa kura wakienda pale wanapata kuna kiongozi wa chama anayewapatia proper instructions kwa ile kitu naofanya kwa zile sheria ziko pale. So mimi nadhani tukisonga mbele na hii inafaa ikuwe ni chanzo ama changamoto kwa bunge wajua kwamba ni wananchi waliowapigia kura, na kupitia katiba yetu article 1 kumbe wananchi wanaweza chukua ile fursa ama ile nguvu waweze kusema kwamba sisi hatukutaki na tunaweza kuitoa. So wabunge kusonga mbele inafaa ikuwe changamoto kwa wajua kwamba hii si wakati wa kuweza kusikiza wale viongozi wa chama ama wakati wa kuweza kusikiza chama, waweze kusikiza wale watu waliopiga kura, wale watu ni wapiga kura wao kutoka eneo lao. Na pengine wakili pale kaka amezungumzia swala zima la kufurahisha chama. Kando na kufurahisha chama kuna swala zima la ufisadi, manake tumesikia ripoti na wengine wabunge wamekiri kwamba inapofika katika swala la kupitisha swala fulani ama ajenda fulani ama sheria fulani, na iwapo wale wabunge hawatapitisha basi kuna pesa ambazo wanapewa pesa kwa njia ya brown envelope ama pesa fulani ndio waweze kupitisha sheria. Pengine tunaweza fanya vipi kuweza kutoa hilo donda sugu la ufisadi katika mabunge, na si mabunge ama bunge la kitaifa peke yake, ni hadi katika bunge la county. Unapata kwamba pengine kuna hoja ya kumtoa gavana mamlakani na gavana anaamua kwamba acha niwapatie kitu watupilie mbali kitu kama hicho. Tutafanyaje kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji na tunatokomeza ufisadi? Asante sana.
Sheria ambayo tunayo iko na ile maadili ambayo yanafaa kufuatiliwa na kila mbunge na kila kiongozi ambaye amewekwa pale katika mamlaka. Na katika sana sana tunaita chapter 6 ya katiba yetu, kuna pia ile bodi ambayo inafaa kuangalia mambo ya corruption, EACC. Na EACC imekuwa pale, na tunajua kunao wabunge wetu, kunao magavana wetu ambao hawajakuwa wakifuatilia zile kanuni na zile sheria ambazo zimewekwa pale, yale maadili ambayo wanafaa wafuatilie. Na EACC imekuwa pengine haifanyi kazi ambavyo inafaa kufanya, na kwa hivyo tukiwa na ile EACC mwanzo wanafaa pengine rekebisha sheria zetu, kwa sababu unapata kuwa wanapowakamata wale viongozi wakifanya zile jitikadi za kufuatilia na kuangalia kama wako na kesi ama hawana kesi, na wanaletwa kotini, wapata pia judiciary, koti zetu zinachukua wakati mrefu kabla ya kumaliza haya makesi. Na kwa hivyo unapata kunayo hiyo shida ambayo sisi kama Wakenya, na nitarudia vile mwenzangu amesema, kama Wakenya pengine itabidi tutumie ile article 1 na Gen Z waendelee na ile msukumo wa kuonyesha viongozi wetu kwamba Wakenya wenyewe ndio wanazo zile nguvu, kwa sababu inaonekana kuwa sheria zetu na uongozi wetu umeshindwa kabisa kurekebisha yale maadili ya wanasiasa wetu na wale viongozi wetu. Naam. Na pengine tukiondokea swala la ufisadi, Bi Salma, kwa sababu umetoka katika shirika la haki ama la kutetea haki za kibinadamu, unavyoona kwamba katika siku za hivi majuzi maandamano yamekuwa kufanyika, kumekuwa na swala zima la utekaji nyara, kuumizwa kwa waandamanaji na vile vile unyanyasaji wa aina tofauti na hata mauaji. Pengine ningependa kusikia mikakati ambayo mnaweka kuhakikisha kwamba hawa Wakenya ambao wamedhulumiwa wanapata haki. Mikakati gani ambayo mnaweka kama shirika? Kwanza ni masikitiko makubwa ikiwa leo tuko hapa katika nchi ya kidemokrasia ambayo imeweza kupata katiba kwa muda wa miaka kadhaa kuongelea masuala ya unyanyasaji, upoteaji wa kimabavu, kutekwa nyara, mauaji, wakati tunajua fika hayo yote ni kinyume na sheria na ni kinyume na vile katiba inavyosema. Kuna haki ya kila mmoja anaweza kuzipigania haki zake kwa njia moja au nyingine, na mojawapo ya njia tunayoifahamu ambayo iko katika katiba ni haki ya kuweza kuandamana. Na pale wananchi wanapojitokeza barabarani huwa ni kwamba wanapinga masuala fulani ambayo yamewakwaza na wameona bora wayafikishe masuala kama haya kwa kuweza kutumia haki yao ya kikatiba. Lakini iwapo watu ama wale waandamanaji wanauliwa ama wanapotezwa kimabavu ama wanakuja kupigwa tear gas, ni jambo la masikitiko makubwa, kwa sababu hiyo yote ni kwenda kinyume na sheria, na hakuna mahali imesema kwamba mwandamanaji ni lazima apewe ruhusa na walinda usalama kwamba aende akafanye maandamano. No. Pale tunapotoa rufaa ama tunapotoa notisi katika vitengo vya usalama huwa tunawajuza kwamba tunapanga kufanya maandamano, basi tuleteeni idara ya usalama ili mutulinde na mulinde mali ya umma yasije kuharibiwa. Vile vile pia tunawakaribisha kwamba tunapokuwa tunafanya uandamanaji waangalie wale wahalifu ambao wanaharibu ule uandamanaji, lakini huwa hatuwajulishi kwamba jitayarisheni na tear gas na bullets na marungu muje muwavamie waandamanaji. Hilo ni kosa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limekuwa linatutia ghadhabu sana, tukiona kwamba katika miaka haya tuliofika bado watu wanatumia nguvu za kimabavu kuweza kuzuia watu kutekeleza haki zao za kikatiba. Ni jambo la masikitiko. Na wale ambao wameweza kupoteza uhai wao, wajua tunapozungumzia masuala ya Gen Z hivi sasa ni watu ambao wameamua liwalo na liwe, kwa sababu wame lose hope, wamepoteza mwelekeo katika maisha. Wanaona iwapo tutaandamana hatutaandamana, tukifisha kuuliwa sisi tutauliwa. Kwa hivyo bora tuuliwe katika njia ya haki na njia ya sawa, ili tujulikane at least kuna kitu tulifanya katika uhai wetu. Na tunapokwenda paka tukiwadhulumu
zile haki zao, basi tunawatia ghadhabu na kuwasukuma katika mahali ambako hatungependa kuwaona. That is why sometimes tunasema kwamba hawa vijana wameanza kuwa na itikadi kali na misimamo mibaya kwa sababu ya ule unyanyasaji ambao umeweza kutendeka na unaendelea kutendeka hadi kufikia sasa. Naam, basi Augustine, nitakuwa nakuja kwako baada muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa ningependa kumpisha mwanahabari Mumbi Chege atuangalilie, je, Wakenya wanasemaje mitandaoni? Basi na kuachia usukani kwako Mumbi. Shukran sana mwenzangu Busara Naman. Bila shaka tunazidi kuangazia na kuangalia yale ambayo Wakenya wanasema katika mitandao ya kijamii, na vile nilivyokuambia hapo awali, kumbuka kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kule upande wa Twitter ama X @K24TV na pia @Kameme TV Kenya, upande wa Facebook Kameme TV Kenya na pia K24 TV. Kwa hivyo sasa wacha tutazame jumbe ambazo Wakenya wanazidi kutuma hivi sasa. Tukiangazia upande wa Facebook, Maina Kariba anasema kwamba mbunge wetu hajaiongea hata neno moja kwa bunge. While other MPs are debating important bills and sharing of national resources, yeye tu huwa amenyamaza 15 years in parliament without saying a word. Hayo ni maoni ya Maina. Darius K anasema yes, huyu wetu anafaa atoke. Hakuna kitu ametufanyia, kutuibia tu na tuelewi, hatutetei katika bunge. Darius. Sami Kiria anasema kwamba yes, hana ufahamu wa kazi yake, ameongozwa na tumbo lake ila si kazi yake. Asante sana. Mary Claire anasema kwamba no, as for me, mbunge wangu wakili Otiende Amolo ako sawa kabisa. Maoni ya Mary Claire. Asante sana. Joseph Kenya Aoyagi anasema kwamba it's simple, all of them are corrupt and work for themselves, we need a new generation. Asante sana kwa maoni yako. Julius unasema kwamba Kandara member of parliament betrayed Kandara people, he doesn't deserve to be in the office. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, na tunazidi kutazama yale ambayo unasema kuhusiana na mjadala wa siku ya leo, joto la mwamko mpya. Na ukumbuke kwamba swali letu la siku ya leo ni je, ungependa kumuondoa mbunge wako mamlakani na ni kwa nini? Je, ungependa kumuondoa mbunge wako mamlakani na ni kwa nini? Endelea kuwasiliana nasi na tutazidi kusoma na kupokea usemi wako na jumbe zako. Hivi sasa wacha nimpishe mwenzangu Majibu Kitsau niwie radhi ili aweze kuzungumza na wananchi akiwa upande wa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Ikiwa unanisikia Majibu, ushukani ni wako. Karibu tena, tuko Kitengela, kaunti ya Kajiado. Gumzo haliwezi kuwa gumzo ama haliwezi kukamilika bila kupata sauti ya jenziz wenyewe, na niko nao hapa kuweza tukupata kauli zao. Kando yangu hapa niko na Tony, katikati pale niko na dadangu anaitwa Dorin, na mwisho kabisa niko na Jamal. Moja kwa moja nianze na kauli yako Jamal. Mliweza kuandamana mwanzo kabisa, iliweza kuishinikiza serikali kuweza kutupilia mbali ule mswada wa fedha Finance Bill 2024. Baadaye ukatupiliwa mbali. Tena rais mkandamana, tena rais akaweza kuvunjilia mbali lile baraza la mawaziri. Jana tena mkaandamana. Mnataka nini haswa? Kila kitu kwa government bado sahi ijakamilika jinsi tutafutaka. Sisi kama vijana tumekuwa tukifinyiliwa sana, and tumefanya kila kitu iwezekanavyo kunyamaza, lakini tunaona ni kama bado hawataki kutusikia. Punda imechoka. Punda imechoka. Na punda ikichoka, punda ijali. Punda isipojali inaweza fanya kitu yote ndio isikizwe. Hasa venye kuko sahi, hatuwezi sema eti tutakosa kuandamana kwa sababu kuna CS walivutwa kazi na finance bill kufukuzwa mbali. Unaona? Kwa sahi vitu zenye zimekuwa zikifanyika kwa the current government,
we are not satisfied with them. We need a government that is going to be accountable for everything that is let's talk about the taxation. Kenya as a whole, they collect a lot of taxes that are not accountable of. Like in Kajiado, for example, there are a lot of taxes, but you still find that the Kajiado town, Kajiado, like specifically in Kitengela, there are so many things that are not being done. Asante. Yeah. Anashinikiza matakwa mbalimbali ambayo anataka serikali iweze kutimiza, mbali na mswada wa fedha na kufutiliwa mbali kwa lile baraza la mawaziri. Tuje kwako Doreen, mnataka nini? Thank you so much for having us here. We are proud, at least Gen Z tunasikizwa for once. I thank God, isi ile time watu walikuwa wanaambiwa nyamaza alafu mtu. Hivyo ndio wazazi wetu walinyamaza wakapata wananunua mkate 60 bob from 30 bob. At least hizi we are given a chance. At least tumejisimamia, tunaweza sikizwa. That's a nice start. Now we are proud. Tuko yani tunafurahia hata au wengine wako zile za like go Gen Z go. So like let's say for example hakuna kazi. Ndio maana mnaona tunaamka tu hivyo asubuhi, mimi Doreen niko na 50 bob yangu. 50 bob itanifikisha taoni niende niandamane. Because hata 50 bob hakuna kitu utabai nayo. Life imekuwa hard. Tunazungumza hivi sasa kidogo, pole kwa kukatiza. Tunazungumza hivi sasa, wewe ni mwanafunzi, uko kazi ama unatafuta kazi? Siko mahali, niko hapo na ngoja maandamano. Like unaweza sema uko kazi, but what you get, unalipa rent and you're done. Umesota. That's not me alone. Kuna ule mtu mwenye hata kazi yenyewe hana. So like tunaluzia kama tunaweza like create job opportunities for us. Umemaliza shule, degree zako ziko pale chini ya kitanda na mama yako ushago because you have nothing to do. Hauna kazi, hauna anything. So you just unaweka certificate zako zinapelekewa mama yako akuwekee. At least ukipata job, you know what to do. Lakini saa hizi unasikia we are creating job opportunities kwenda Saudi Arabia. Bro, mtu umefanya masters, umefanya degree zako, unapelekwa Saudi Arabia uende ufanye watchman. Kauli ya maana kabisa yake Doreen, kauli nzito, na ndio maana leo tuko hapa. Bingwa Tony, ndio jina lako. Wewe kauli yako ni gani kuhusiana hili swala zima la Gen Z kuandamana? Wewe ni mmoja wao, umenarifu kwamba wewe ni msanii. Je, huu usanii ulijiri baadaye baada ya kutafuta nafasi za ajira zikakosekana ama ilikuwa ni azma yako tangia mwanzoni? Kitu ya kwanza, kitu naweza sema maandamano imetufanya tukaamka, imetufanya mpaka wazazi wetu wenye walikuwa wamelala wakaamka, because ukisikia tunatembea na Uber na nini, hizo si vitu zenye tumejinunulia, ni vitu zenye tumepata kutoka kwa wazazi wetu wakijaribu kutusupport. Lakini nikiingia kwa story ya usanii, huyu president mwenye tuko naye saa hii, ukikumbuka vizuri sana, alituambia heaven on earth. Akatuambia atatupatia sijui wifi ya free. Mimi nikaona niko na hope, kwa hivyo nitakuwa nikiupload zile ngoma zangu, nitakuwa nikifanya TikTok zangu free. Lakini iko wapi hiyo wifi? Iko wapi hiyo net yenye walituambia ni ya free? So ukiangalia vitu mingi zenye zinaongelelewa na hii gava, mingi ni za uongo. Kama saa hii kuna watu wetu wamepatikana wamekufa pale, lakini ile evidence imepeanwa. Kuongea ukweli, mwili ya mtu ni kama almost kilo mingi sana kwanza akiwa amekufa. So ati ule jamaa peke yake alikuwa anabeba hiyo mwili na si moja, anaenda kuitupa kwa nini? Kwa mto. Yani ni kitu yenye haieleweki. Then tunaangalia, tunauliza saa hii kwa nini hii mili imepatikana saa hii wakati maandamano imeanza? Kwa nini hii mili inakaa ni kama imekufa juzi? Then huyu jamaa alianza kuua watu 2022. So hii mili kwani imepreserviwa na hiyo sewage mpaka saa hii? So some evidence zenye wanatupatia zinatuwa hope kabisa. So zile vitu unaona gava ikifanya, inafanya in fact hatuwaamini. Hata wakituambia watatutafutia kazi, bado hatuwaamini. Bado hamuamini. Na rais ameweza kuvunja baraza la mawaziri na pia ameahidi mengi tu ambayo bila shaka ni kwa manufaa yenu kama vijana. Je, bado hamumwamini ama rais afanye nini ndo muweze kuona kwamba anaweza kutimiza zile ahadi zake kwenu? Number one, ache kujigonga kifua. Umenishika?
hapa juzi Nakuru amesema sijui kuna watu wanatufund. Lakini mimi nikuulize kuongea ukweli. Nani anaweza fund all those young men wenye walitokea kwa barabara? Unaweza wapea pesa ngapi? Umenishika? So ni wakati vijana wamefika mwisho, lakini unaona ana impose ati kuna funding inafanyika. Okay, hatujui juu wao ndio wako kwa gava. Sawa sawa, lakini ile kitu inatuudhi sana, hatuwezi muamini because kama haujaniambia ukweli moja, kwa nini ni kuamini? Kama mimi ni msanii, kama mimi nafanya kazi ya salon. Kwa hii kazi yangu ya salon, product tukianzia wakati ilikuwa kwa gava ya Uhuru. Na sisi Uhuru alituambia tutamkumbuka. Na ni ukweli, sasa tunamkumbuka. Product nilikuwa nanunua tuseme 50 bob. Sasa hiyo product ni 100. So amenipiga double ya product ngapi? 2 zenye zingeniletea labda dhao. So sasa iko hiyo product mimi napata res. Alafu ananiambia amenishukishia unga. Ni kama sasa hii nikwambie ndakuangushia maziwa ni kuongeze sukari. Asante. So sijakusaidia, ni kama nimechukua hii alafu nikaongeza hii. Shule tunasikia zimeongezwa. So unapata anatuambia unga ni ukweli imeshuka. Lakini makaa ya kupikia hiyo unga na gas imeenda wapi? You see, so ni kama anatoa hapa akiongeza the other side. So huyu mtu hatumwamini kabisa unless afanye vitu zote simultaneously. Kama ni kushuka kila kitu tuone imeshuka. Turudi kwa Jamal. Wamezungumza kauli zao, amesema hana kazi, anasubiri maandamano. Bingwa hapa ni msanii na ni nafasi ambayo ni ilijiri baada kwamba amekosa nafasi za ajira. Kwako wewe ni mwanafunzi ama unajishughulisha na nini? Tuanzie hapo. Mi kwanza siwezi sema nina kazi. Mi ni freelancer, nafanya vitu mingi kusurvive. Because specifically kenye nimesomea si kenye nafanya as we speak. Umesomea nini bro? Mi nimefanya agricultural service. So like tangu nimalize shule it has been 4 years now down the line. I've deposited more than 30 CVs without a single reply. So ukiangalia hiyo ina ku lose hope. For the first time mi kwa job physically nilienda nikaambiwa I had to give a bribe for me to kidogo tu. Umesema unachosomea sasa si kile ambacho unajishughulisha nacho. Kwa sasa umesema una freelance kwa field gani haswa? Sasa nafanya kuteka nywele. Hiyo ndo kenye nafanya as we speak. Asante. Tuje kwako Doreen. Amezungumzia swala la baadhi ya sisi ni vijana wa Gen Z, kwa maana bado hatujapata taarifa kamili ama hatuna uhakika, lakini kuna hivi visa vya watu kupatikana kule kwa Ray, wamekatwa, mimi nimepatikana kule. Wengine wanasema ni maafa ya maandamano. Tumeweza kushuhudia wazi kwamba wale ambao wamejitokeza kimasomaso kuweza kuzungumzia masuala haya ya maandamano, hasa vijana, wameweza kutekwa nyara. Je, mnahofia maisha yenu? Of course hiyo ni kitu kama uko kwa front line ya maandamano. Unajua sisi hatuna leader. Like we just go. Ukipata chance ya kukua mbele sawa, lakini you are afraid like mimi leo nikienda maandamano nitokee nikuwe kwa front line. Kama utakuwa kwa front line uko hapo alafu all of a sudden nilikuwa na rafiki yangu amepotea. Where is my friend? Hivyo ndio rafiki yako ameenda. So you don't know utampata akiwa alive ama akiwa kwa gunia, you know. Asante. Tuje kwako Tony. Visa hivi vya baadhi yenu kutekwa nyara, swali ambao wamejitokeza kimasomaso kupinga visa ama kupinga maovu ya serikali. Nilipowasili hapo mweza kunarifu kwamba kuna kijana ambaye mnamfahamu pia vile ameweza kutekwa. Mnahofia maisha yenu mnapotoa maslahi yenu kwa serikali? Yeah, tunahofia sana. In fact, sasa tuko na uoga. Hata sasa labda tukiwa hapa ni vile unasemanga you say the truth and you die. You say the truth even if you die, umesema ukweli yenye uli intend kufanya. Number 1, sisi tunashtuka. Kama kulikuwa na maandamano hapa Kitengera, all of a sudden tukaona Subaru zimeingia Kitengera. Subaru 4 hazina number plate, ni mpya, ziko na watu wamejifunika. Kama ni wewe unaweza gojea. You see,
hao watu intention yao ni kusema hatujakuja na amani. Second, vijana wengi wetu wanashikwa na polisi wenye hawana uniform. Tungetaka kuambia president, kama kuna kijana yoyote anakuja kushikwa juu ya makosa fulani yoyote, wacha wale watu wanakuja kumshika wakuwe na uniform, wakuwe na namba, na at least wakupatia a chance ya kupigia mtu wenyu simu kumwambia nimeshikwa na polisi ako na code so and so. So tunaogopa because sahi kijana akiona Subaru anatoka mbio, because unafikiria tu unakuja kushikwa. Probox na Subaru tukiona siku hizi unajishuku, na labda hakuna kitu mbaya ulisema, ni kukuja kuongea kwa hii TV kutoa views zako. So Probox na Subaru hizo zinatuogopesha bro. Unanikumbusha Subaru ya Mambaru sio? Ndio hiyo sasa. Tuende kwake. Dadangu tutamsaidia na kipaza sauti, kama naarifiwa kwamba yake kidogo ina tatizo na sauti. Lakini Jamal, nikuulize hivi, mwanzoni Gen Z walisema kwamba maandamano ni ya amani, lakini Kitengela hasa tulipo hivi sasa, jana tumeweza kushuhudia vurugu. Vijana wajitokeza, wengine wanasema kwamba wamejitokeza kwa jina kwamba ni waandamanaji wa Gen Z, lakini wanapora maduka ya watu ambao pia vile vile waliweza kukadiria hasara. Je, unadhani kwamba wale ambao wanapora mali ni Gen Z ama ni watu ambao wamejitokeza tu kuweza kuharibia jina? Kwao unajua, tuanze kusema maandamano. Speaking of rioting, hatuwezi sema eti sasa kila kitu ingefaa kwenda smoothly as majenzizo wamepanga kufanya. There are some few individuals katikati yao wenye wanakuja kusabotage hii maandamano ndio ionekane ni Gen Z wamekuwa wakifanya hii kitu. They are just painting a name on them so that everything should look like they are not rioting in a peaceful manner but destroying people's property. And that's a chance that we've tried as youths, like Kitengela youths, to give out some names zenye zitafanya government not to think that the few that we are here are participating in demolishing people's property. Asante. Kuna mwanadada kidogo alikuwa hapa lakini ameweza kujitokeza. Sio, unaweza nisaidia Christine? Kama unaweza nisaidia, alikuwa amesimama hapa, angependa sana kutoa maoni yake. Njoo kidogo. Ningeomba pia aweze bingwa simama kidogo tupate kauli yake. Simama, kaa hapo tupate kauli yake. Umeng'ang'ana kabisa kuweza kutoa maoni yako. Jina lako ni nani na uliandamana? Kama uliandamana kwa sababu gani? Kwa majina naitwa Rachel Mudhoni. Asante. Na mimi ni mwanabiashara hapa Kitengela. Mimi si kuandamana. Kwa nini hukuandamana? Kwa sababu kulikuwa na a lot of chaos. So singewezana na chaos. Plus nilikuwa nimekaa kwa biashara yangu ni protect. Tuliweza kushuhudia wengine wakijitokeza na marungu kuweza kulinda biashara zao. Je, wewe kama mkazi wa Kitengela unadhani kwamba wale ambao wanajitokeza kujihusisha na visa vya uhalifu ni Gen Z ama ni watu ambao wametoka nje kuandamana kwa jina la kwamba ni Gen Z lakini wanapora mali? Ni Gen Z na wamechanganyika na goons. Ndio. Asante. Ni kauli za wakazi wa Kitengela. Naarifiwa kwamba muda haunasi, lakini wameweza kuelezea mengi. La msingi zaidi, baadhi yao wanasema kwamba hawana nafasi za ajira, wanaweza kulilia serikali wapate kazi. Kuna bingwa hapa ni msanii, lakini hata zile bundles za bure ambazo aliarifiwa na serikali kwamba ataweza kupatiwa aweze kusukuma muziki wake, hakuna. Mwingine mwanadada ambaye anasema kwamba yeye nafasi ya ajira hakuna, anangoja nafasi ya maandamano ajitokeze aweze kutetea maslahi yake na kupaza sauti kwa serikali. Mwingine kozi aliyosomea si ile ambayo anajihusisha nayo hivi sasa. Ni vilio vya Gen Z eneo hili la Kitengela wakipaza sauti ambayo pia vile vile inawasilisha ama inawakilisha vijana hawa wa maeneo mbalimbali kote nchini. Kutoka Kitengela niite Majibu Kisao. Viongozi hawa ama vijana hawa Gen Z wana viongozi. Vijana hawa wameweza kuelezea tu yao ya moyoni kuhusiana na yale ambayo wanahisi kwamba wangetaka serikali iweze kuyasikiza kwenda mbele, la sivyo maandamano yaendelee. Studio.
Naam, asante sana Majibu Kitao kwa mazungumzo hayo na vijana wa Gen Z, na tunaelekeza kwamba muda wetu kidogo haupo nasi, lakini kama ndio mwanzo unajiunga nasi, labda tu niwatambulishe tena wageni wangu kabla hatujaondoka. Nimekuwa na Eliud Wangugi ambaye alikuwa ni wakili, na vile vile nimekuwa na Salma Hamed ambaye ni naibu mkurugenzi katika shirika la Haki Afrika, na vile vile nimekuwa na Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Na tulipokuwa tunaelekea mapumzikoni nilikuwa nangoja kusikia kauli ya Augustine. Kwa hivyo Augustine, nitakupatia muda tukifunga na itabidi tuondoke, lakini kungekuwa na muda zaidi tungezungumza hata zaidi Ngugi na Salma. Lakini Augustine, ningependa sana uzungumzie swala zima la maafisa wa polisi kunyanyasa wa Kenya, hususan wanahabari. Kama tulivyoona hapo jana, mwanahabari aliweza kupigwa risasi kwenye paja, na si hivyo tu, visa hivi tulikuwa tukuviona. Na licha kuwa rais amesema kwamba hakutakuwa na unyanyasaji dhidi ya waandamanaji, alisema kwamba hakutakuwa na utekaji nyara, bado tunaona mwanahabari Gaitho leo alitekwa nyara ama alishikwa kwa nguvu, na ilikuwa swala la mistaken identity. Kwa hivyo tukifunga, ningependa kusikia hisia zako. Asante sana kwa haraka sana. Nataka kuongelelea kuna jambo moja tu kwa sekunde mbili. Wakili hapa alisema ya kwamba pale ulikuwa umeuliza swali ya wanasiasa na mambo na ufisadi kwenye bunge. Na mimi nataka kuambia majenzi, hii ndio wakati wetu wa sasa wa kuchukua kura. Hii mahali penye tumeweza kujipata kwa sasa ni makosa ya wazazi wetu waliopigia wanasiasa kura kwa kuchukua hongo wakati wa kampeni. Wangekosa kuchukua hongo wakati wa kampeni, wangeweza kupigia viongozi wanaofaa. So sisi tusije tukarudia ile makosa ile. Hii uchaguzi kuja, hii inayokuja 2027, tuweze kupigia wale viongozi wanaofaa, si wale viongozi wameweza kutupatia pesa. Tukurudi kwa jambo uliosema. Unajua ni jambo la kusikitisha sana katika nchi kama hii. Unajua rais, ingawaje rais katika njia panda ya kuhakikisha kwamba ameweza kusikiza wananchi ama wale vijana wa Gen Z kwa barabarani. Rais pia ako na haki ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba ameweza kulinda katiba na kuhakikisha kwanza kila Mkenya ako sawa na ako hali ya salama katika eneo zote. Ule mwenye anaenda barabarani kuenda kuandamana, hali yake iko sawa. Ule mwenye anafanya biashara wakati wa kuandamana, hali yake iko sawa. Ni jambo la kusikitisha sana kusikia kwamba rais anaweza kosa kujua ni nani wameweza kutekwa nyara na nani wameweza kufa katika hii hafla yote. Na ni jambo la kusikitisha sana kusema kwamba rais hajaonyesha ile ishara tosha kwamba anaungana na zile familia zimeweza kutekwa nyara na zile familia zimeweza kufa. Inafaa rais ajue ya kwamba ingawaje tuko katika njia panda, yeye ni rais wa nchi, tunamtegemea na tunajua kwamba inafaa tupatie njia mwafaka. Na kama hizi vitengo vya kiserikali hazifanyi kazi pamoja, jinsi alivyosema kwamba wako na uhuru ya kufanya kazi kwa jinsi inavyokuwa, hatutaki kuona hali ya kwamba rais anasema kwamba hakuna utekaji wa nyara, lakini katika maandamano tunaona kuna watu wanaoteka watu nyara. Au watu wanateka watu nyara ni akina nani? Wako katika serikali gani? Wakati wanateka watu nyara, hata rais anaona, rais anachukua hatua gani kupitia hata kitengo cha polisi? Rais inafaa iangalie. Ya pili, wale watu wanaoenda kwa barabara kwa njia ya kidemokrasia, na pale kumbuka pale kuna wale watu wa media kuhakikisha kwamba wameweza kutuletea jinsi wanaweza kutupeperushia hali ilivyo kwa sasa. Haifai ya kwamba polisi katika ile njia wanaweza kupiga mtu, hata si mtu yote mwanahabari, mtu yote risasi ama kupiga mtu yote tia gesi. Tumeweza kuona pale katika wakati wa kuandamana mapolisi wanapiga risasi, wanapiga tia gesi. Ule mtu ameweza kusimama na polisi, haifanyi chochote. So lazima rais aweze kuketi chini na kitengo cha polisi. Na kama waweze kujiuzulu wote, tuweze kupewa wale polisi wenye wameweza kuhitimu ya kuhakikisha kwamba hali ya maisha ni kitu imepewa kipaumbele sana katika hali zote. Na nikimalizia dakika moja nikimalizia. Wana Gen Z, ndio ile wakati wa kuchukua kura. Wakati wa kuchukua kura ukipatikana, wacha tuchukue kura. Hakuna njia nyingine, tuhakikisha kwamba wakati wetu ukifika tukue na mwelekeo, tuhakikisha kwamba uongozi, hata kama leo Ruto tuseme ande rais leo aseme ameenda, tutakuwa wapi? Lazima tukue na mpangilio katika hii hali zote. Bure hii mambo yote itakuwa ni act in futility. Na Salma, pengine tukifunga sekunde 30, naomba utupatie neno lako la mwisho. Neno langu kwanza ni kutaka kila yule aliyechaguliwa na mwananchi awajibike kwa lile ambalo amepewa kama ya mwananchi. Kwa mfano wabunge, watu wameuliwa, hakuna hata mbunge mmoja ametoka kulani vitendo kama hivi. Kwa hivyo tunataka kwa vile sisi kama wananchi tuliwachagua, basi wawe sauti zetu na waweze kutetea pindi udhulumiaji na ukiukaji wa haki za kibinadamu unapotendeka. Naam, asante sana Salma. Wakili, pengine tukifunga neno lako la mwisho. Langu la mwisho ni kusema ya kwamba rais anafaa kujitokeza na kuamuru polisi wote waache kutumia nguvu,
kwa sababu katika katiba na katika sheria zetu hawafai kutumia zile nguvu ambazo wanatumia. Tuna fursa kama Wakenya, tuna haki katika katiba yetu ya kujitokeza, ya kulalamika na kutembea ambapo tunataka kutembea kama Wakenya. Na haya mambo ya kunajisi Wakenya yanafaa yaishe, na rais na viongozi wengine wote wanafaa wajitokeze na wakashfu zile vitendo ambazo zimefanywa na polisi. Na pia hata mwanasheria mkuu anafaa kujitokeza na pia kusema kuwa vile vitendo vya polisi kupeleka ambao wameshikwa, kuwazungusha waliokamatwa zinafaa kusimamishwa na tupate mwelekeo sahihi. Naam, asante sana. Na huyo ni Eliud Wangugi ambaye alikuwa wakili, vile vile kulikuwa na Salma Ahmed, naibu mkurugenzi wa Haki Afrika, na Augustine Omondi, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna budi ila kufunga rasmi kitengo ama awamu ya lugha ya Kiswahili, kundi zima ambalo lilikuwa linajumuisha mwanahabari mwenzangu ambaye ni Mariam Mjahid, vile vile tulikuwa na Mumbi Chege wa Kameme TV, nami mtazamaji najulikana kama Busara Nama, na asante sana kwa kuwa nasi. Hivi sasa nampisha mwenzangu ambaye ni Brian Amwai akiwa anaongoza kundi zima la Kimombo linajumuisha Alan Owino, vile vile David Kagina na Linda Koskei, mtazamaji na wanahabari wengine wote ambao wapo nyanjani. Kwa hivyo nakusihi uendelee kutazama makala haya maalum ambayo yataendelea hadi mwendo wa saa 5 usiku kote katika runinga ya K24 na vile vile runinga ya Kameme TV. Asante sana kwa kuwa nasi, usiende mbali, taarifa zinakujia kwa lugha ya Kimombo baada ya sekunde za kuhesabu.